Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo tunakwenda kureview beat ya Diamond Platnumz akiwa ameshirikiana na Koffi Olomide. Japokuwa siwezi nikafikia sound kama aliyotengeneza wao 100%, nitajaribu kutengeneza sound ambayo inaweza kaa karibu zaidi. Lengo ni kukuonesha namna unaweza kupata sound zilizotengenezwa na maproducer wakubwa. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo pembeni na alama notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Kama kawaida, cha kwanza kabisa kwenye beat yetu nilichokifanya, nilianza kutafuta tempo. Kama unavyoona tempo tayari ni 114, lakini si mbaya ukajaribu 113 pamoja na 115 ukapata tempo ambayo utakuwa comfortable zaidi kuitumia. Basi kitu kingine nilichokifanya, nimeshaandaa tayari vitu ambavyo nitaitumia kwa siku ya leo kama unavyoona. Na kitu cha kwanza nitakachoanza kukipiga, nitaanza kupiga hii hapa click. Kama ulivyoisikia, nita right click hapa kisha nita click piano roll. Kwa baada hapo itatokea menu hii hapa. Sasa kabla sijaanza kupiga kitu chochote, nitakachokifanya nitakuja hapa kwenye hii alama kama ya sumaku fulani hivi, nitakliki, baadaye nitakuja kubadilisha time grid. Nikiklik hapa utaona tayari vimistari hivi vimebadilika. Sehemu kubwa ya hii beat ilivyopigwa na hisi imepigwa kwenye grid ya 1/6. Kama utatumia FL Studio, hakikisha utakuwa umeweka grid ya 1/6 kama nilivyoweka mimi. Hapo utaweza kupata sound ambayo inaweza kaa karibu zaidi na aliyotengeneza yeye. Baada ya hapo, key yangu ya kwanza ya kupiga itakuwa ni C. Kama unavyoona C ni hii hapa. Kwa hiyo key yangu ya kwanza itakaa hapa kwenye C, na key yangu ya pili itakuwa ni E. Hii hapa. Kwa hiyo noti yangu nyingine itakuja kukaa hapa na noti yangu nyingine tena itakuja kukaa hapa. Baada ya hapo, noti yangu nyingine tena itakuja kwenye C huku juu kabisa. Kwa hiyo nyingine itakuja kwenye A sharp mita fulani hivi hapa. Kwa hiyo nitaweka hapa. Hebu tusikilize tulichokipata. Hiki ndicho nilichokuwa nakitaka. Sasa nitakachokifanya, nitaziselect hizi zote, nitazisogeza mbele tena. Kwa hiyo ukisikiliza itasikika hivi. Sasa nitakachokifanya hapa, hii hapa noti ya mwisho kabisa hapa, nitakuja kuisogeza mita fulani hivi hapa ili kuleta variation nzuri kwenye hizi percussion. Kwa hiyo mpaka hapo nitakuwa nimeshapata kile ambacho nilikuwa nafikiria. Baada ya hapo nita select zote, nitabonyeza control B. Lengo nipate mzunguko wenye bars kama 4 hivi. Kwa hiyo kama unavyoona bar ya 4 hii hapa. Baada ya hapo nitakachokifanya kitu kingine, nitakuja kwenye kupiga click nyingine, nita right click kama kawaida, nita click kwenye piano roll. Tukimute hii hapa itasikika hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaziselect tena hizi zote, nitabonyeza control B. Kwa hiyo kama unavyoona nimepata urefu ule ule kama niliokuwa nimeutengeneza mwanzo. Basi baada ya hapo nitaichukua hii click ya pili, nitaicopy, nitakuja kuipaste kwenye snare. Kwa hiyo kama unavyoona snare hiyo hapo, nita right click, nita paste hapa. Kwa hiyo kama unavyoona snare haisoundi vizuri, na sababu ya kutokusoundi vizuri ni kwa sababu nimepiga kwenye key ya juu sana. Kwa hiyo nitaishusha kwenye key ya chini ambayo inaweza ikasikika vizuri. Kwa hiyo ndabonyeza control kimshale cha kushuka chini. Tuisikilize sasa hizi. Lakini sijafurahishwa zaidi na hii saundi. Hebu tujaribishe kuipeleka kwenye C. Kwa mimi nipo comfortable zaidi na hii hapa sehemu, lakini unaweza kuchezesha key yote unayotaka wewe ambayo utakuwa comfortable kuitumia. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kwenye kick. Sasa kwenye kick hapa hakucomplicate sana. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita right click hapa, nita click hapa kwenye fill each 4 step. Kwa hiyo nitakuja hapa kisha nita right click tena, nitakuja hapa na nitakuja kusogeza tena hapa mbele. Kwa hiyo nitapata kiki ya mzunguko kama huu. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nimekisahau mwanzo ni kwenye hii hapa snare. Kwenye hii hapa snare, kila mzunguko wa bar kama 2 alikuwa anaongezea noti nyingine ambayo nitaiongezea mimi hapa, na kwenye huku pia nitaongezea tena noti nyingine hapa na nyingine tena hapa. Kwa hiyo ukisikiliza zote kwa pamoja zitasikika hivi.
Kwa hiyo mpaka hapo nitakuwa nimeshapata mzunguko wa drums uliokuwa unaenda. Kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuongezea kama kingoma fulani hivi. Hiki hapa kama unavyosikia. Nitakuja hapa, nita right click, nita click tena kwenye piano roll. Safari hii nitakuja kwenye C kama kawaida, C5 hii hapa. Noti yangu ya kwanza itakaa hapa. Kwa hiyo baada ya hapo nitaselect hili eneo hapa, nitabonyeza Control B, na safari hii mzunguko wa pili nakuja kuongezea noti nyingine hapa. Kwa hiyo drums itakuwa na mizunguko miwili tofauti. Ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nitaselect eneo lote hili, nitabonyeza Control B. Kwa hiyo mpaka hapo nitakuwa nimeshakamilisha mzunguko wa bass kama 4 wa drums. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kupiga drums nyingine ambayo ni hii hapa. Kama kawaida nita right click, nita click kwenye piano roll hapa. Baadaye nitakuja hapa, nitakuja hapa, ndaweka noti yangu ya kwanza itakuwa hapa. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Baada ya hapo nitaselect hizi zote, nitabonyeza Control B, nataka ziwe zinajirudia kila mwishoni mwa bar moja. Kwa hiyo ukisikiliza zote kwa pamoja sasa drums zitasikika hivi. Baada ya hapo kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kupiga melody. Ni kama kigitaa fulani nimetumia Nexus. Kwa hiyo ukisikiliza itasikika hivi mpaka hapa. Kwa hiyo baada ya hapo tena mzunguko utakao kuja kujirudia ni mzunguko huu hapa wa kwanza. Kwa hiyo nita select hizi zote, nitabonyeza Control B. Kwa hiyo tayari mzunguko utakuwa umejirudia ule ule ambao nimeupiga mwanzo. Sasa hebu tusikilize mzunguko wa hizi unavyoenda. Baada ya hapo kingine ambacho nitakuja kupiga gitaa ya pili. Kwa hiyo nitakuja hapa, nita right click. Ni gitaa ile ile ambayo nimeitumia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza kabisa itakuja kukaa hapa kwenye D. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza itakaa hapa na noti yangu ya pili itakuja kukaa hapa. Kwa hiyo nikikliki itasikika hivi. Kwa hiyo kama unavyoona imefanya kazi kama ya kuijazilizia ile gitaa ya kwanza. Sasa nitakachokifanya nitairudia tena hii pia huko mwishoni, na nitakuja kuzirudia tena zote hizi huku mwishoni. Kwa hiyo ukisikiliza zote kwa pamoja na ile gitaa ya kwanza zitasikika hivi. Kwa hiyo mpaka hapo tayari nimeshamaliza gitaa zote, na kitu kingine ambacho nitakuja kupiga bass. Nita right click hapa, nita click piano roll. Baada ya hapo noti yangu ya kwanza kabisa itakuwa ni ile ile B. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye B. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza itakaa hapa, na noti yangu ya pili pia itakaa hapa, na noti yangu ya tatu itakaa hapa. Nitakuwa nimepata kitu kama hiki hapa. Sasa kwa sababu nimepiga octave moja ambayo iko juu juu kidogo, nitashikilia control na kimshale cha kushuka chini ili niweze kupata octave ya chini yenye bass ambayo ndio hii hapa. Sasa baada ya hapo nitakachokifanya kingine, nitaweka noti nyingine tena hapa. Kwa hiyo ukisikiliza zitasikika hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nitakachokifanya kingine tena, nitakuja kuchukua tena hizi huu mzunguko nilioweka mara ya kwanza, nitauselect, nitakuja kupiga hapa mwanzo.
lakini safari hii nitakuja kufuta hizi hapa noti za kwanza. Baada ya kuzifuta, na hizi noti za chini zitabaki hivi hivi, ila hii hapa noti ya juu hii itakuja hapa, nitaipunguza urefu pamoja na kuongeza noti nyingine. Kitakachokuwa kimetokea ni kitu kama hiki hapa. Hebu tusikilize kilichotokea. Sasa kwa sababu hiki imetoka nje kidogo, nitaishusha hatua moja chini. Hebu tusikilize tena. Sasa kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kuchukua hizi noti tatu za kwanza na zenyewe zitakuja hapa, lakini safari hii nitakachokifanya, nitaichukua hii noti ya katikati, nitaipandisha hatua kadhaa juu mpaka mita fulani hivi hapa. Nitairefusha na kitakachokuwa kimetokea ni kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo nikiplay mpaka kuanzia hapa, utaona itakavyosikika. Kwa hiyo kama unavyoona tayari base imeshakuwa kama complex fulani hivi. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuweka noti nyingine tena hapa, na nitakuja tena kuweka noti zingine tena hapa chini. Lakini safari hii sitaweka 3, nitaweka 2, na noti nyingine itakuja kukaa hapa, na ya mwisho itakuja kukaa mita fulani hivi hapa. Kwa hiyo ukisikiliza kuanzia hapa itasikika hivi. Sasa baada ya hapo, kingine ambacho nitakuja kufanya, nitakuja kuiselect tena hii, nitakuja kuipaste tena mpaka huku mwishoni. Sasa kwa sababu hii noti inatoka nje, nitaishusha hatua moja mpaka hapa, na ukisikiliza itasikika hivi. Sasa kwa sababu ili iweze kuleta mzunguko mzuri itaporudi mwanzo, nitaibadilisha hii noti, nitaishusha mpaka mita fulani hivi hapa. Kwa hiyo itasikika hivi. Sasa baada ya hapo, cha mwisho kupiga itakuwa ni gitaa ambayo ilikuwa imepigwa kama sehemu fulani hivi, kwa sababu muziki mingi ya sebene huwa inakuwa inapigwa vitu vingi kwenye section tofauti. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu utakuta kimesikika hiki, itakuja sehemu nyingine kitasikika kitu tofauti kabisa na kile ambacho kimepigwa mwanzo. Lakini hiki ninachokifanya mimi na kuonesha tu foundation ya biti nzima ilikuwa ni ipi. Kwa hiyo huo ni mfano wa biti ya Diamond Platnumz akiwa ameshirikiana na Koffi Olomide. Sidhani kama vilipigwa hivi vitu peke yake. Hiki nilichokifanya mimi ni kukuonesha tu sehemu ambayo unaweza ukaanzia ili uweze kupata biti inayofanana na walioitengeneza wao. Hebu tusikilize tulichokuwa tumekipata kwa siku ya leo. Basi kwa leo mimi niishie hapa mpaka siku nyingine. Nikushukuru sana kwa kutizama video hii, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo na kisha bonyeza alama notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Thanks for watching. See you.